Hallelujah. Hallelujah. Kristokrasia. Christocracy. Hii imenikatia maneno. Wow. Tumekuja na kitu kinaitwa kristokrasia. We came up with something called Christocracy. Kwa neema ya Mungu mbeba maono. By the grace of God, the vision bearer, ni Askofu Joseph Alexander kutoka Marekani. The Archbishop is the Archbishop Joseph Alexander from USA. Na atakuja. He will come. Tumekuwa wote tunahubiri injili ya ufalme wa Mungu. We have been together with him preaching the gospel of the kingdom of God. Lakini yeye alipata mafunuo ya kuingia ndani kidogo. He got a revelation of digging deeper. Alafu akaja na neno kristokrasia. Then he came up with the word Christocracy. Sasa wengi wakisikia kristokrasia wanajua tunaanzisha dini mpya. Many people when they hear the word Christocracy they think we're starting a new religion. Tunaposema kristokrasia, when we speak about Christocracy, na leo tumeamua tukuonyeshe tu mwanzo ili ujue tunaendeleaje. Today we have decided to get an idea of where we are going. Tunaposema kristokrasia tunahubiri injili ya ufalme wa Mungu. When we say Christocracy, it's the gospel of the kingdom of God. Sasa nataka niende ndani kidogo na haraka zaidi. I would like to go deeper and quicker. Tafsiri ya kwanza nimejaribu kuchukua maneno rahisi ambayo yatakusaidia kuelewa. In the first translation, I chose easier words that will help you to understand. Utawala wa Mungu duniani kupitia waamini wake wa kweli. The reign of God in the world through his true believers. Definition. Kuna maneno mengi kwenye kila maana iliyowekwa hapa. There are important words in every meaning that has been posted here. Kuna neno utawala. There's the reign. Kuna Mungu. There is God. Kuna waamini wake. And there is his believers. Lakini kuna duniani. But there's also the world. Lazima unapozungumzia kristokrasia, when you speak about Christocracy, utaje Mungu ndiye anayetawala. You must mention God as the one ruling. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kama Oh, Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Wewe unakuja na wasiwasi hata hii ni imani ngeni ni ile ya siku zote. Don't be afraid that this is a new faith. No, this is the everyday faith. Ila hii tumekuitia revolution. But we have brought you into a revolution. Kwenye mapinduzi. We are revolution. Yes, we have brought you into a revolution. Haya mapinduzi ni ya kufanya wana wa Mungu wawe na sura ya kumwakilisha Mungu duniani. This revolution is making the children of God to look as like people who can overturn the world. Ni utawala wa Mungu duniani. Is the reign of God in the world. Sasa hapa tunapishana tunavyoamini Mungu anatawala duniani. Here we can define the way we believe God reigns in the world. Na tunamwambia Bwana tawala wewe. We always tell the Lord, rule of God, have your way. Na tunamwambia Mungu tawala wewe. We tell the Lord, rule, have your way. Ni kweli. It's true. Tunaomba vizuri. That's a good prayer. Lakini anatawala kupitia nani? But how can he rule? He can rule through whom? Yeah, hatujakasibishwa mamlaka ya Mungu. Have we not been given the authority of God? Na kanisa lisipoelewa haya, if the church does not understand this, kuna mahala tunapwaya. There's a place we would not fit. Come and reign, Lord, all the glory is yours. Come and reign, atawale tu. Ni Bwana. Sasa, kawimbo pale ni kazuri wala kana shida. That song is beautiful. It has no problem. Na mimi nakapenda. I love it. Lakini changamoto tunamwachia Bwana atawale kama vile anakuja katika mwili yeye mtawala. The challenge is that we leave it to the Lord to rule as if he's coming in the flesh to rule in the earth. Wangapi hapa tumeokoka? How many of us are born again here? Raise your hands. Ni wote tumeokoka. The whole hall is filled with born again. Let's go to the next step. Wangapi Mungu anaishi ndani yetu? How many have God living inside of them? Hey, hebu nyosha vizuri wale Mungu anakaa ndani yako. Lift your head so high. It's wow. Mungu yuko ndani yako. So God lives in you. Vizuri kabisa. That's very good. Twende hatua ya tatu. Let's go to the third step. Wangapi wanaamini huyo Mungu aliye ndani yako ndio anatawala mbinguni na dunia? How many believe that the God inside of them is ruling heaven and earth? Wow. Mungu anatawala. God is ruling. Lakini je, wangapi tunaamini anatawala kupitia wewe? How many believe that God reigns through you? Woi, ameshakaa kichaka. Inaendelea kuwa ya wasiwasi leo.
the hands become hesitant. Sema fafanua anatawalaje kupitia sisi. They're saying, oh, explain, how can he rule through us? Bado kidogo. Twende definition ya pili. Let's go to the next definition. Mfumo wa Mungu kutawala duniani. It's a system through which God rules the world. Pale mwanzo nimesema tu utawala, hapa nimesema mfumo. Nisaidie kusema mfumo. At the beginning I said reign. Here I'm saying the system. Mfumo wa Mungu kutawala duniani kupitia kwa wawakilishi wake. A system of God through which God rules the world. Hallelujah. Hallelujah. Many systems. Mfumo wa chakula. The system of eating. Mfumo wa upumuaji. The breathing system. Mfumo wa uzazi. And even the birth system. Mfumo wa hisia. And even the feeding system. Na mifumo mingine mingi. And many other systems. Ukitaka usife, if you don't want to die, unatakana ule. You must eat. Usipokula, if you don't eat, utakufa. You will die. Ukisema mimi natumia imani, if you say I will use faith, nitachukua chakula, I will take food, sitakula, I will not eat it, sitakiingiza kwenye mfumo, I will not bring it into the system, ila nitakiweka kichwani kile chakula, I will put the food on my head, halafu Bwana ni mwaminifu sana, kitaingia tumboni, and God is so faithful the food will get into my stomach. Sinatumia imani, I'm using faith. Hiki chakula kinaweza kaingia hukumulini bila kupitia kwenye mfumo. Can this food come into the body without passing through the system? Kwa nini? Lazima kuna nini? Mfumo. Let's say what? There is a system. Hallelujah. Hallelujah. Anatumia watu wanaomwakilisha kihalali. He's using two representatives. Neno kihalali sijaongea kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Kihalali. When I speak about the right representative, I speak about the rights. Hallelujah. Hallelujah. Waamini wa kweli. The true believers. Hao ndio wana mamlaka ya kuwakilisha. These are the ones who have the authority of representing God. Kwa lugha nyepesi, in an easier language, Bwana akitaka kuponya, if God wants to heal, anatumia mwakilishi wake. He's using his representative. Kwa sababu mwakilishi wake, because his representative, yuko kwenye mfumo. He's in the system. Na ule mfumo unaitwa kanisa. And that system is called church. Kanisa ndio mfumo. The church is the system wa Mungu kupita kuwahudumia watu wake. Of God passing through to minister to his people. Wachache sana wanatokewa na Yesu. How many? Very many people have Jesus appeal to them. Wengi, many of them, wanashuhudiwa. They are witnessed. Wanahubiriwa. They are preached to. Wanakuja kwa Yesu. Then they come to nani anahubiri? Who is preaching? Mwakilishi wa Mungu. The representative of God. Anahubiri nini? He's preaching what? Mawazo ya Mungu. The thoughts of God. Kwa hiyo watu wataokolewa, lakini anayeokoa ni nani? So people can be saved, but who saves? Nani anaokoa? Who saves? Si ni Mungu It's God, eh? Lakini kupitia nani? But through whom? Wawakilishi wake. His representative. Kwa lugha nyingine, in another language, Mungu akitaka kubariki, if God wants to bless, anamtumia mwakilishi wake. He uses his representative. Sasa anakuta mwakilishi wake. If he finds his representative, he wants to do it through his representative. Akikosa mwakilishi wake, if he misses his representative, ndio anainua mawe. Then he can raise up stones. Mungu akitaka kutatua tatizo la ajira kwenye nchi ya Tanzania, if God wants to solve the problem of labor in Tanzania, anatumia wawakilishi wake. He uses his representative kuwapa watu ajira, to give people work. Mungu akitaka, if God wants kuleta haki kwenye taifa, to bring righteousness in a nation, anatafuta mwakilishi wake. He looks for a representative. Anamwingiza kwenye siasa. And he brings that representative into politics. Biblia inaniambia, the Bible tells mwenye haki akitawala, when the righteousness rules, watu hufurahi. People become happy. Kwa nini anatawala mwenye haki? Because the righteous is ruling. Lakini wale tuliopewa baramia duniani tumeacha siasa ifanywe na wasiamini. But those who have been given 100-fold on earth, who have left politics to be done by people who don't believe. Mtoto wa kiroho akiingia kwenye siasa, when your spiritual child goes into politics, unamwambia umeisha. Oh, you tell him, oh, umeisha. You are finished. Nilijua mtatulia kimya. I knew you become quiet. Kwenye Mungu kuokoa mlielewa.
on the point of God saving you, understood. Ila kwenye Mungu kuleta haki kwa taifa kupitia mwakilishi wake, mmepause. But on the matter of God bringing righteousness in the nation through his representative, you post. Wewe nikupe Biblia yako. Let me give you what you understand. Biblia yako ina mtu anaitwa Yusufu. In the Bible, in your Bible, there's someone called Joseph. Yeah, wakati kwa Yusufu alikuwa mcha Mungu. How many believe that Joseph was God-fearing? Wangapi wakati tunakubaliana Yusufu alikuwa sehemu ya siasa ya Misri? How many believe that Joseph was a part of the politics of Egypt? Kwa nini kanisa la Tanzania tumewaachia kina Muhammad? Why does the church of Tanzania leave it to the Muhammads? Tafakari. Unaenda shule kama mwakilishi wa Mungu. You go to school as a representative of God. Kanisa limezubaa kuandaa professionals. The church has not been able to prepare professionals. Kwa nini? Why? Haya ni mambo ya dunia yanapita. These are the worldly things. Hii ni ile gharamia. This is the 100-fold. Duniani kweli tunapita. Lakini mzee hatupiti bure. Tunapita na nia yetu mfukoni. Kufanya biashara za shilingi. You know, born again believers think about doing business of shillings. Biashara za dola mmeachia kwa taifa. The business of dollars we have left it to the unbelievers. Mkome kwa jina la Yesu. Stop doing that in the name of Jesus. Nimewakemea. I have rebuked you. Kanisa lazima liamke, lisimame kama mwakilishi wa Bwana. The church must stand up and stand as a representative. Inawezekana kuwa mfanyabiashara mkubwa na mtumishi wa Mungu wa maana. It's possible to be a great businessman and at the same time be the servant of God. Inawezekana kuwa mwanasiasa na mtumishi mzuri wa Bwana. Yes, you can be a politician and a good servant of the Lord. Tukiziacha siasa kwa watu wa dunia, alafu baadaye tutamlalamikia nani? If we leave politics to the people of the world, then later who shall we blame? Kama uko kijana una ndoto ya siasa, chochea kwa jina la Yesu. Cha msingi usiachane na Bwana. Kutekeleza kusudi la Mungu duniani is carrying out God's purpose in the world. Kuna kitu kinaitwa kusudi la Mungu. There's something called the purpose. Kabla Mungu hajakuleta, before God brought you, aliangalia kusudi la wewe kuja. He looked at the purpose for you coming. Ndio akakuleta. That's when He brought you. Wewe sio matokeo ya baba na mama yako kufanya starehe zao. You're not the result of your parents having their good time. Mungu aliangalia kusudi. God looked at the purpose. Aliangalia anachotaka kufanya duniani. He looked at what you alafu ndio akakuleta. Mungu alipoangalia dunia, and God looked at the world, akatafuta mtu wa kumtengenezea njia kabla hajaja kuvaa mwili. He looked for a person to prepare the way before He put on the flesh. Akuona mtu ana roho yenye inastahili. He did not see a person who has the right spirit. Akapitisha kwa Zekaria. And He took it through Zechariah. Akamwambia uende. And He told them, go kanitengenezee njia and prepare a way for me. Biblia inasema Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Elia. The Bible says John the Baptist came in the spirit of Elijah. Umekuja kwa ajili ya kusudi. You have come for a purpose. Kristokrasia ni kutekeleza kusudi la Mungu duniani. Is carrying out the purpose of God in the world. Kupitia wale walioteuliwa naye. His appointed ones. Tumelamba uteuzi. We have been appointed. Yaani miongoni mwa majenerali wa Bwana. Among the generals of God. Let me preach with you. This is how we walk. Hivi ndivyo tunavyotembea. Majenerali wa Bwana. The generals. Tunashuka ngazi kwa uhakika. Go down the steps. Majenerali wa Bwana. The generals of the Lord. Tunavyotazamika. Majenerali wa Bwana. The generals of the Lord. Tunavyopose. As we pose. Majenerali wa Bwana. Jenerali huyu nimempenda, pigia makofi yuko vizuri. Amechaguliwa kuwa DC Nyamagana, alikuwa bado mkuu wa wilaya. At that time when Nape Nnauye was the district commissioner in Nyamagana. Sasa akawa hajaja, kwa hiyo DC hayupo, amekainishwa pale. So he did not come, so I was appointed. I was the appointed district commissioner. Na yule DC aliyetoka kule, katibu tawala aliyekuwa ameenda kule. And the district administrative secretary was sent to the other side. Kwa hiyo mimi ndo nikawa district administrative secretary. So I became the district administrative secretary. Na nilikuwa mazoezi tu. I was just on the field. Yaani ikifika saa 3 benchi langu limejaa watu. When it reaches 9 o'clock, my bench is full. Migogoro ya kazi.
You know the problems in work. Migogoro ya binafsi. And problems in inheritance. Mimi niko vipi? They did not know that I was in Sasa serikali inafanya kazi kwa maandishi. And you know the government works through written. Kwa hiyo nikimaliza kuwasuluhisha. So after I solve their problem. Yale maamuzi niliyofanya. The decisions are made. Barua. I write a letter. Nampa secretary yake. I give it to the secretary. Alafu inaletwa na Isaac. And then it is brought to me and I sign. Alafu pale chini imeandikwa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. And at the bottom it's written on behalf of the district commissioner. Mashaka ni kuambia walikuwa wanatekeleza, wengine walikuwa wanamwambia ndani ya sekunde analeta majibu. Kabla siondoka kwenda field walikuwa wanaletea majibu, tumetekeleza mheshimiwa, tumetekeleza mheshimiwa. I tell you they had to do what I told them. Some of them I told them in a few days bring the answer. So they went quickly and solved the problem. Watu wakaanza kusema. People started. Angekuwa huyu ndio katibu tawala siku zote wilaya yetu ingekuwa vizuri. If this was the administrative secretary, our district would have been good. The district office, the district administrative officer. That's a district administrative officer. Wangu ndio katibu tawala. My boss was the district administrative officer. Secretary. I was the officer. Mimi ndio nilikuwa officer. Akaja akaniambia ingekuwa zama zile serikali inachukua watu huku chini bila kuja serikali, wewe ulishapata kazi hapa. He came and told me, if it was those days that the government took people from down here, you would have gotten employment in this. Sasa turudi kwa kanisa. Let us go back to the church. Kanisa ni wawakilishi wa Mungu, ndio ama sio? The church are the representatives. Lakini kuvimba kwa mamlaka ya Mungu tumewaachia wa duniani leo. But the use of the authority of God we have left it to the world. Kanisa la Bwana ni omba. The church of God is a better church. Speaker zetu zina mafua kuliko za duniani. Our speakers are very bad. Mikutano yetu ya hovyo kuliko ya duniani. And our crusades are even worse than those in the world. Mikutano ya wanasiasa ndio ina viti na matenti. In the meetings of the politicians have seats and tents. Mikutano ya walokole tunasimama wima. And in the meetings of the born again believers we just stand. Tunaambia watu wa mwilini. But we are preaching to people who are living in the flesh. Tubadilike. We must change. Weka tenti na viti. Put a tent and chairs. Wewe unamwakilisha Mungu. You are representing God. The time is coming. Wakati unakuja. The church of God. Kanisa la Mungu. We have the best. Tuwe na vitu bora. More than the world. Kuliko vile vya dunia. Our crusades. Mikutano yetu. Will be the best ones. Iwe bora kuliko vile. Than those of the world. Kuliko ile ya dunia. Our television stations. Unajua zile TV zetu. Zitakuwa bora zaidi. Will be better than those of the world. Majengo yetu. Our buildings. Yatakuwa bora zaidi. They will be better. Kuliko ya duniani. Than those of the world. Unataka kufunga AC kanisani. If you want to set up your AC system in the church. Wanakuambia anasa mchungaji, anasa. They tell you that is luxury. Acha tukutuze bwana. Fanya kazi ya maana hapa. Also the wedding hall have ACs, air conditioning. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Makanisa yetu yameezekwa, tunaonaga ile mirunda imepita huko. Our churches have been hivyo. Wameelewa. Badilika. Wanakwaya mko hapa. Mnamwakilisha Mungu. Choir members, are you representing God? Kabisa. Is it true? Video zenu unaenda kutafuta kaua fulani kwenye hoteli fulani. In your videos you don't find a flower in a certain hotel and you say live recording tumeachia wajibu wa duniani. And the live recording we left it to the people of the world. Natafuta watumishi wa Mungu tufanye partnership. To build very good theater. Muziki ya maana. Very good music system. Wa kwetu wanakuja kukodi vya kwetu. Standard. Our people will come and take from us. Na wakija wa Ngwasu wanasema I don't give my instruments to Ngwasu. And if the Ngwasu, those are music singers of the world, when they come to us, I said no, I will not give you my music system. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nililimwa sehemu ya biashara kwa sababu sikutaka kuuza pombe.
I was denied a place for business because I denied to sell alcohol. Kuuza pombe. To sell alcohol. Na sigara. And cigarettes. Ikaninyima sehemu. That caused me not to get a place for business. There at Mwenge. Na nitawaambia wapangaji. And I will tell those kwangu pombe hamna. Those renters, in my building, no alcohol. Hallelujah. Hallelujah. Lazima ibadilike. There has to be a change. Boy. Maneno muhimu key terms kwenye zile tafsiri. In those translations. Nani anatawala? Who reigns? Wapi? Where? Nimeacha neno dominion, nimetumia reign maksudi. I've left the word dominion and I've used purposely the word reign. Inatumika na royal class. Reign is used by the royal class. Watoto wa mfalme. The children of kings. Na mfalme mwenyewe. And the king himself. Wanatumia neno reign. Those are the ones who use the word reign. Dictionary yako na Google itakwambia. Wapi tunatawala? Where do we reign? Namna gani tunatawala? How do we reign? Wawakilishi ni akina nani? Who are the representatives? Na wanatakiwa kuwa na hadhi gani? What rank do they have? Hadhi, qualities. What qualities do they have? Aha. Nani anatawala? Who reigns? Mwanzo 1:26 na 27. Genesis 1:26 to 27. Si pale tunaona? We can see there. Naomba tusome mstari wa 26. Soma. Let us read in verse 1, 2, 3 twende. 1, 2, 3, let us read. Have dominion. To have dominion. Kutawala. Mama, nakuja kwenda mbinguni kimama inanitosha. Mambo ya utawala tuachieni waliosoma. And let's wait to go to heaven. Let this matter of dominion, let us leave it to those who are educated. Wao wamesoma ya duniani, wao wamesoma Biblia. Wote wamesoma. They are educated in the matters of the world. Nani hajasoma hapa? How many have not gone to school yet? Kusoma sio lazima degree ya duniani. You know, when you get your education, it's not a must to have a degree, a worldly degree. Elimu ya neno la Mungu ni superior kuliko ya duniani. The knowledge of the word of God is more superior than that of the Ina world. maarifa kuliko ya duniani. It has more knowledge than that of the world. Biology sio upanga. Biology is not a sword. Chemistry Chemistry sio moto. is not fire. Lakini injili tuliyosoma sisi, But the gospel that we are educated with moto. is fire. Hatuna sababu ya kuto kutawala. We have no reason for us not to reign. Wiki hii yote On this home, tutajifunza namna ya kutawala. we will learn how to reign. Usiache kuwepo kesho. Tomorrow you must come. Tujifunze kutawala. And make us learn to reign. Tujifunze tunafeli wapi. Let us learn where do we fail. Alafu walokole tunatawala, mapepo, wachawi, waganga ndio tunawatawala. You know the born again Christians reign over demons and the witch doctors and so forth. Woi. Umeumbwa mtawale. You have been created to reign. Huyo mwanaume akiwa mpumbavu kama Nabali shiti we tawala. If that man becomes a fool like Nabal, just rule over him. No, not over him, please. Go and take dominion. Yes, leave Nabal alone. Afu mwache Nabal peke yake. Sijasema over him, jamani. Sasa kuvunja ndoa na watu. I do not want to break your marriage. Nani anatawala? Speaking to the people, to the gatherings. Alafu akageukia wanafunzi. And then he turned to his disciples. Kaambia msiogope. And he told them, fear not. Enyi kundi dogo. Little flock. Kwa kuwa baba yenu For it is your Father's ameona vema good pleasure kuwapa ule ufalme. to give you the kingdom. Unaweza kuwa na ufalme alafu utawali. Can you have a kingdom yet you cannot reign? Soma hili neno hapa. Soma hili neno. Linasema Read this word here. Kuwapa nini? Sio kwamba muwe mnautaja ufalme wa Mungu. Tumepewa. It's not just a matter of mentioning the kingdom of God. We have been given it. Mama kama kochi yako ni ubiri. Can I have Omba kochi. Tumepewa kochi. Weka mwe. We have been given a hand. Hallelujah. Hallelujah. Tumepewa yote tuende nayo. We have been given it for to take it home. Kwa nikienda, so when I go, tumishi wa Mungu akiniuliza, and when the servant of God asks me, hii pochi ni ya nani? Whose handbag is this? Nitasemaje? What will I say? Ya nani? Whose it? Ya kwako. Baba ameona vema kuwapa nini? Ufalme. Ufalme amepewa nani? Ni wa kwako.
Tembea kama mwana wa ufalme. Kama mwana wa ufalme. Ishi kama mwana wa ufalme. Hubiri kama mwana wa ufalme. Wekeza kama mwana wa ufalme. Tabiri kama mwana wa ufalme. Nenda kama mwana wa ufalme. Vima kama mwana wa ufalme. Wewe mbinguni unachukua mamlaka tu hapa, una exercise duniani. Unajua unajikuta kama architect wa just take the authority. Inaweza barabara mpya. Mbingu ni mbingu za nani? The heavens belong to whom? Bali nchi, but the earth amewapa. He has given Hapa duniani here on earth. Mifugo The cattle tumepewa. has been given. Majengo mazuri and the good tumepewa uwezo. has been given the ability. Kazi, biashara kubwa The big business tumepewa uwezo. has been Amewapa. Karama za Mungu the gifts of God. hazina majuto. Tumepewa na hajatupa tunyang'anye. Tutaendelea kuwa nazo. Account kusoma mamilioni. Tumepewa nini hizi? Nini sarafu tofauti. The accounts of different coins. Currencies. Tumepewa ya shilingi, ya dola, ya euro, ya yeni, paundi. Tumepewa. Nchi amewapa wanadamu. Simama hapo ulipo. Stand up where you are. Yes. Pia mist tafadhali. Hiyo mikono yako juu. Shika ki eme. Nataka tukaseme na Bwana. Tumesikia neno la Bwana. Lakini kuna maeneo tunapungua. Kuna vitu tunakosa. Bwana anataka kulikamilisha kanisa lake. God wants to complete his church. Biblia inasema mtajua kweli kweli itawaweka huru. The Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Injili inatosha kukubadilisha hata tusipoomba. This gospel is enough to change you even if you don't pray. Lakini kwa nini tunaomba? But why do we pray? Ni matendo ya imani. It's an act of faith. Tunaamini kile ambacho Bwana ametueleza. We believe what God has told us. Sema Baba, katika jina la Yesu. Ninazo haki nyingi. Nina vitu vingi. Umeniahidi. Umenikirimia. Bwana, asante kwa ahadi zako. Bwana, asante kwa kunifanya kuwa mtawala. Ninachukua nafasi yangu kama mtawala. Ninaomba unisamehe kwa kutochukua nafasi yangu. Ninaomba unisamehe kwa kutokukuamini sawa sawa. Leo Bwana nimejua kusudi ulionileta hapa duniani ni kutawala. Kuanzia sasa ninaangusha kila utawala wa giza, kila utawala wa maneno ya damu uliokandamiza utawala wangu katika Kristo. Ninaangusha kwa jina la Yesu. Omba kwa maneno yako mwenyewe. Angusha kwa maneno yako mwenyewe. Tamka kinyume na maneno uliyowahi kujisemea. Hapo umetuleta kama kanisa kwa makusudi yako. Iko sababu kwa nini umetuumba. Iko sababu kwa nini umetuleta duniani. Ili tuwe watawala ya Bwana.